Bwana vipi kibao mwanangu huyo uboya huo hapo. America ufuata nini? Wao ufuata vi chenje. Au sio? Fresh. Mbona uko kwenye mawazo mwanangu? Kuna nini? Chasua mwanangu anza simfanyia. Eh? Sio ni anza mwanzo, sio ni anza. Anzia katikati mwanangu, kuna nini? Tutaelewa kweli mtoto kiume. Elewa, tutaelewa kweli. Ongea mwanangu. Eti wewe uko kwa Arsenal. Haya. Kama sijakuelewa hivi, unasema? Kipi? Kocha wa Arsenal. Arsenal hiyo hiyo wanaoita the Gunners.